Haya basi, taarifa yetu ya kwanza ni kwamba timu ya Mathare United ilipata ushindi wa bao moja kwa sufuri kwenye debi ya Mathare iliyochezwa katika uwanja wa drive-in. Viongozi wa eneo la Mathare wakiongozwa na Oscar Lori wameomba serikali kutumia michezo kwa ajili vijana katika eneo hilo la Mathare. Jitolea wakamuku chini, watusaidie, vijana wako na talent, siati nini. Lakini tunadai tu hiyo fund na hiyo opportunity, tuonyeshe yenyewe pia sisi huko chini tunaweza ipiga huko juu. Tunaomba tu CS wetu sports na anafanya kazi kubwa akuje kwa ground, atume watu wake wakuje kwa ground. Kama sisi hapa leo tunashukuru MCA wetu ameorganize derby kubwa sana na tunamshukuru sana. Sasa tunaomba pia nyinyi federation mfike hapa chini na mtusaidie sana. Tuko na kiongozi wetu mheshimiwa Lore, Oscar Lore, who has been so vital on sponsoring both teams. Leo ameweza kupeana kila timu two pairs of uniform, pair mbili ya uniform. So na I'm promising that tukiwa na leaders viongozi kama hao kwa mtaa ama kwa kijiji, sporting will be actually a very very nice activity in our country. The challenge is one, there's no fun for these young teams. If the FKF can get time and the funds to fund the team, the division, the lower the league, then we'll have no challenges for young guys. We're going to come back.